Hello, mambo vipi? Karibuni tena kwenye hii channel. Kwa mara nyingine tena nimewaletea vazi la suti ambalo kila mtu amekuwa akiniulizia atapata wapi. Basi ili uweze kujua utapata wapi na namna gani, tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Utaweza kujua ni namna gani ya kupata hizi suti. Zinazopita hapa. Basi nichagulie mchoro wako, mshono utakaopenda, rangi utakaopenda. Alafu, tukuta fundi mzuri ambayo unamwamini na unajua atakutolea kitu kizuri kama kimekuwa kwenye picha. Basi hii Mishono ni mzuri sana, mpelekee fundi wako. Mimi akampelekea hii video akaitazama, ama uka screenshot kwenye hii video. Yes, tumia simu yako kwa screenshot, mpelekee fundi wako, mwambie nataka kama hii, atakufanyia kama unavyotaka. Mishono ni mizuri sana, suti za kike, suti mpya za kisasa kabisa. Yani zimekaa kimodern kabisa. Zina yale mambo ya kizamani. Suti imekaa mahala pake, imetulia. Mtu yote amevaa anaweza kuvaa. Mwembamba, mnene, mrefu, mfupi, anapendeza. Basi endelea kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho ukapata kujionea suti hili na warembo walivyopendeza. Asante na tuonane katika video ijayo. Kwa heri. Through color glass, time.
Through